haijawahi kutokea hata siku moja mtu akaniletea kauli za kipuzi kama hizo, halafu akiendelea kusurvive mbele ya macho yangu. Wewe umenishawishi nichukue maamuzi magumu, basi na mimi sina budi kukutoa roho yako. Acha! Bobo, kwa nini unafanya yote hayo? Hali ya kombi nayo tushaongea kwamba sikuhitaji. Na kama ulikuwa unafanya yote kwa ajili yangu, basi unafanya kazi bure. Karibu. Mbona umechelewa sana leo? Ulikuwa wapi muda wote? Una shida gani? Mbona naongea na wewe unijibu? Rose, naongea na wewe. Tishi, mimi nataka nikuulize kitu. Hivi Bobo ni nani? Sababu jana ulilala ukaota umetaja jina la Bobo. Lakini leo tumekutana na huyo mtu na ukataja tena jina lake. Lakini ukumbuke kwamba jana nilikuuliza ukaniambia ni ndoto tunamfahamu huyo mtu. Why leo umetaja jina lake? Hii inaonyesha dhahiri kwamba unajuana vizuri na huyo mtu. Sasa kama unahitaji amani iwepo, naomba uniambie vizuri Bobo ni nani? Na kuna kitu gani ambacho kinaendelea mimi sikifahamu. Tofauti na hivyo ujue hatutoelewana. Naomba uniambie Bobo ni nani. Gozi, kiukweli naomba unisamehe sana kwa kunificha hii kitu muda wote. Na nilikuwa nafanya yote kwa ajili ya kulinda mapenzi yetu. Kiukweli Bobo alikuwa ni mtu wangu. Ila nilishindwa kwenda naye na kwa sasa sio mpenzi wangu tena. Bobo mwenyewe unamwona tabia yake ilivyo. Tabia yake ilinishinda kabisa. Na ndo maana ile siku pale nilimwambia kwamba sitaki anifuatilie tena. Mimi simhitaji. Sasa kama ni mtu ambaye wewe ulishashindana naye, kwa nini unamuota na unataja jina lake? Ni kwa sababu ananifuatilia sana. Na wakati mwingine mpaka kukutana naye ananitisha. Hiyo imesababisha mimi kuanza kumuota na kumwaza muda wote. Okay. Nimekuelewa. By the way, nina zawadi yako. Lakini itakuwa surprise, kwa hiyo naomba ufumbe macho and then nikupatie zawadi yako. Yeah. Umefumba kweli? Umefumba. Sasa ole wako ufumbue. Tumeahidiana ufumbe macho. Sasa mbona umefumbua? Tishi. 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 Wegozi. Si nilikwambia wewe unatakiwa ufanye kitu ili kumwokoa huyo binti. Sijakuelewa bibi. Kitu gani? Nilikwambia uende kwa mjomba wake ukachukue nguo iliyokuwa chini ya kitanda. Ulifanya hivyo? Kiukweli sijafanya hivyo. Na hii kutokana hapa katikati kulikuwa na mambo mengi kiasi kwamba nimejikuta tu nimesahau. Hivi unawezaje kusahau kitu muhimu kama hicho? Hasa kwa mtu unayempenda. Au mjukuu wangu umpendi wewe? Sasa basi, unatakiwa ufanye hivyo haraka sana.
La sivyo utampoteza huyo. Kwa sababu na wenyewe wanapambana kadi inavyowezekana kumtaka huyo binti. Yaani kiukweli bibi mimi sijui hata nafanyaje. Hapa nilipo najiona tu nimechanganyikiwa. Kwa hiyo hebu nisaidie mawazo bibi yangu nafanyaje? Mchukue mwenzio mpeleke ndani akapumzike. Afahakikisha hiyo nguo inapatikana leo. Bobo. Kwa unavyokuita unisikia? Uwe chula vipi? Mbona nirushia steam zangu mwanangu, mimi nawaza wanangu wakina jamaa kafalae huko Africa Ghost. Alafu unakuja kuniamshia. Mbona unapenda kuingia kwenye njia zangu? Una shida gani? Hivi bobo. Kwa nini unapenda kunifanyia hivyo? Alafu istoshe. Unapenda kunikaripia hata mbele za watu. Au angalie sehemu gani ya kunikaripia. Utakuja kuacha nini kunifanyia hivyo? Au nifanye nini ili uamini kwamba nipo hivyo na kupenda? Hivi, wewe ni mtu gani usitaka kuelewa? Au wewe ndio aina ya wale wanawake pa kuambia kwamba sikuhitaji ndio nielewe? Na kama hicho ndio kitu ambacho ulikuwa unahitaji ukisikia kutoka kwangu. Ukweli ni kwamba mimi siwezi tena kuendelea kuwa na wewe. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Sasa bobo, mimi na wewe tujue kugombana hata siku moja. Wala tujue kuanza kwa kitu chochote kile. Sasa navyosema mimi na wewe tuachane. Una sababu gani ya wewe kufanya hivyo? Unaweza ukanipa hiyo sababu? Sababu? Hakuna cha sababu. Na hata kama ikitokea umefahamu sababu inayonifanya mimi nibadilike ni wewe. Hakuna kitu ambacho utakibadilisha kwenye maisha yangu. Na ninachokukusii, naomba uondoke. Kwa sababu naijua vizuri akili yangu. Sitaki nifikie hatua ya kubadilisha maamuzi ni kufanya kitu ambacho nilikuwa nafanya kitambo. Unaweza kuondoka. Sio nikibadilika hapa, patakuja kuchimbika. Hey! Hai! Kama vitu tata mwana baba. Hey! Bobo, yani unamwacha mwanamke mzuri mweupe anayekulilia anatoa machozi eh? Unapambana mwanamke ambaye ni mwembamba kama vile sijia anajifanya road. Hivyo una akili gani wewe? Enzi zangu mimi mwanamke mweupe nilikuwa simwachi. Hakikatisha tu ni naye. Una damu gani wewe? Hivyo yangu una shida gani? Mbona unapenda kunifuatilia kwenye mingo zangu? Na kuzumu tu ndio unajikuta mamangu mzazi, si ndio? Oa, kaa mbali na maisha yangu. Nisije nikakufanya kitu kibaya. Ah, mjomba, mimi nilikuwa tunaongea tu. Maana sio kwamba nilikuwa namaanisha baba. Ila ngoja nikwambie kitu. Mimi enzi zangu ilikuwa siachi kitu. Maana nilishawahi kumfuatilia demu kutoka Mbezi mpaka Kivipi kwa miguu. Kumbe demu alikuwa anamfuata jamaa yake. Kufika pale mlangoni katoka mwanajeshi. Man. Ila nilipata tuzo ya kuwa mwanaume wa kwanza kumfuatilia mwanamke kwa umbali mrefu. Kwa hiyo alipotoka mwanajeshi kilitokea nini? Mbona umalizi pishe? Alafu unapita pita upande. Nyoshe hivi nikusome. Kivumbi leo. Unaona hii? Sisi ndo wanajeshi, tutakuteka. Toilet kuna maji? Yapo mtoni. Yako mtoni. Na kinisha umbwanda tayari.
Wewe. Hawe baba hapo kwenye milango ya watu unatafuta nini? Hapa. Kuna mtu nilikuwa namwangalia lakini no. Sijamuona basi acha tu niende dadamu. Wewe hapo hapo. Unataka kwenda wapi? Kama utasubutu kunyanyua huo mguu wako na kuondoka hapa na kuitia mwizi sasa hivi. Mpaka uniambie ulikuwa unafanya nini kwenye huo mlango. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Kama hujanijibu na kuitia mwizi sasa hivi. He, dada, mimi tena mwizi? Ah, nisikilize dadangu. Mimi acha tu nikwambie ukweli. Unajua si ni vijana. Sasa sometimes kuna vitu vinatokea kwenye ujana kiukweli vinatupeleka mbio yani mpaka tunashindwa kujikontrol. Kuna dada huyu anaitwa Latifa. Na nilikuja naye mpaka pale akaniambia kwamba hapa ndo kwao. Kwa hiyo hata leo jinsi ambavyo nilivyokuwa simpati kwenye simu nikaona ngoja nimfuate. Sasa nimefika hapa kwa sababu sijui anakaa na nani huko ndani. Kwa hiyo mimi kiukweli nilikuwa na nyata hapa lakini si haina maana kwamba mimi ni mwizi. Mimi sina kabisa shughuli hizo za wizi. Kikubwa mimi nilikuwa namfuatilia huyo Latifa. Na naomba unisamehe sana dadangu kwa sababu sijui wewe ni nani yake na labda utanichukuliaje katika haya ambayo mimi naongea. Ila ukweli kwamba mimi sio mwizi, shida yangu ilikuwa ni Latifa. Umalaya tu kuoga. Sasa kwa taarifa yako. Hapa hakuna cha Latifa wala hakuna cha nani. Hapa naishi mimi na mume wangu. Toka hapa. Takuitia mwizi sasa hivi, toka hapa. Óbvio. Unajua yule ni mwanamke mwenzako. Na kitu ambacho nilikuwa nakihitaji mimi ni wewe kusogea karibu yake na kujaribu kutengeleza urafiki naye. Mimi na imani kama utamfanya kuwa shoga yako karibu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mtavizungumza na mtakuwa mnasikilizana. Nahisi kwenye jambo langu ili itakuwa rahisi sana kumchimba na kumwelewa. Sio kwa ubaya. Ni ukifanikisha kazi yangu ikaenda vizuri. Mimi nitakutoa. Usije ukajichukulia kama unafanya kazi ya bure. Kwa hiyo unafikiri mimi naweza nikaifanyia hiyo kazi? Halafu inawezekana jani from nowhere tu nimekutana naye huyo dada hanijui simjui na muomba urafiki. Baada ya hapo anaanza kumconfuse kwamba mpende nani usimpende nani. Hicho kitu kinawezekanaje? Mbona kama unanipa mitihani ambayo sio kabisa? Jessica, wewe ni mwanamke jasiri. Sidhani kama utaweza kushindwa kazi ndogo kama hii. Na nakukumbusha, hii ni dili. Mimi nitakutoa. Unanichukuliaje? Kwa mwanangu unahisi mimi dhaifu, si ndio? Unaweza kufanya kitu chochote mimi nikakuangalia. Alafu juu mimi kuna kuchora kitambo tu, unazungumza na mwanamke wangu. Unabebika. Unajiongelesha, ongelesha, unajionyesha babu au vipi? Ulikuwa unamwambia nini? Hivi mwanangu unanichukuliaje? Nachukulia poa poa. Poa. Mimi mwanangu nanikuta kwenye selenge zangu na sebenza. Alafu nakuja kunikunja kizembe kama hivyo. Mimi mwanamke hata nilikuwa simtongozi wala sio mwanamke wangu. Mimi nilikuwa nazungumza maadili yangu kabisa mwanangu. Alafu nakuja kuniletea pigo za misomo misondo na nikunja. Poa. Nisikilize mwanangu. Kinachokulinda mwanangu wewe. Wewe ni mtoto wa mama wangu mzazi. Isingekuwa hivyo, wewe ningekukinda, ningekuponda, alafu mwisho wa siku wazazi wangesema, poa. Siku nyingine mwanangu usije kama hivyo. Utakuja kuniamshia timu zangu za South Africa nikupige bisula tumbo alafu wazazi waje kunichukulia mimi session. Shusha ndoto lako. Shusha dole hizo. Shusha ndonga. Wewe. Ulikuwa unaongea nini na uboya? Ulikuwa unaongea nini? Sasa kibaya ni kipi?
Wewe unajua tulikuwa tunaongea nini, unafika tu unamkunja mtu, elewi hata kulikuwa na nini. Mbona hivyo? Tizo lako unapenda sana kupanic bila kujua nini kinaendelea. Mimi na huyo hatuna mahusiano yoyote. Tulikuwa tunaongea vitu tofauti kabisa na unavyofikiria. Halafu mimi na wewe mahusiano tumeanza juzi tu. Leo hii umeshaanza kukaba watu na kupiga watu. Utafika kweli? Kwa watu wengine sio wanachukulia niaje. Kuzaliwa tumbo moja wanazojikuta wananimudu yani. Kunywa na mkunja mwanangu unanichukulia chicken mayai. Kwa watoto wa Temeke wote mimi na Sebenza wananijua. Afu mtoto wa mamangu anakuja kunikunja kindezi kabisa. Huyo na mimi ananichukulia foleni. Vipi bibi, na maana tangu muda ule hajaamka. Hivyo nadhani masiala eh. Uyo amki na hata amka paka ukamilishe lile swala. Lakini bibi, hiki ambacho unachohitaji mimi nikifanye ni hatari sana. Kwa sababu mimi nilienda pale. Lakini nilipotaka kuingia ndani kuna mtu ameniona. Sasa yeye amenichukulia mimi kama mwizi vile. Kwa hiyo mimi nimekaa nimefikiria nimeona ile jambo ni hatari sana. Naweza nikapambana kwa ajili ya mtu mwingine alafu nikajikuta mimi mwenyewe napoteza maisha. Sasa kama kuna namna nyingine ya kufanya bibi yangu, mimi ningeomba tubadilishe. Lakini hiki ambacho tunachokifanya tunacheza na maisha. Serious nakwambia bibi. Mjukuu wangu. Kama kungekuwa kuna namna nyingine ya kufanya, basi ningekuambia. Lakini hakuna njia nyingine yoyote ya kufanya. Zaidi ya hiyo kwenda kuchukua nguo, uilete ili amke. Na kingine, unatakiwa kuikamilisha hiyo kazi kabla giza haijaingia. Na vipi kama nitashindwa kuikamilisha hiyo kazi kabla jua ya kuzama? Kitatokea kitu gani? Utampoteza. Na utakiwi kusema uwezi. Wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa upambane paka ufanikiwe. Sawa bibi, acha nilifanyie kazi. Nenda. Wewe, rudi mwenyewe.